Ziara ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ilimfikisha eneo la Thika kwa ibada. Hapa, viongozi walioandamana naye walisuta hatua ya ODM kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. The avoidance of any doubt, tukiwa Kiambu County, leo tutaka tuseme hawa tulio hapa. We stand with the Gen Z's, with the millennials, with the people of Kenya. Wale wameamua kwenda kusimama na Zakayo, wamepanda juu ya mti kushikilia Zakayo, kumusaidia Zakayo, we want to tell you today we are not party to it. Wanadai kuwa hatua ya ODM ni usaliti sio tu kwa vijana wa Gen Z, bali pia kwa Kenya ambao walikuwa wamechoshwa na uongozi mbaya. It is not right for any of us who stood and told people that we can fight for you to go and join the people we were fighting against. It is not right. And I'm talking to our brothers who have been enticed into this thing called broad government. Please, hii damu itakuwa kwa mkono yenu. Kalonzo anataka ODM na viongozi wake watangaze bayana msimamo wao. You are either with the Gen Z and the people of Kenya or with Zakayo. It's as simple as that. Me, I want to invite all the Kenyans of goodwill, bila kujali misingi yetu ya kikabila, tuungane tuokoe nchi yetu hii. We do not have another country. Upande ni mbili tu Kenya sasa. Either uko na majenzi na wa Kenya ama uko na Zakayo. Hapo hakuna katikati hapo. Nimeona gazeti inasema ati Raila anapitia katikati. Hapana. Pia wamekashifu matamshi ya Rais Ruto ya kuwa ni wakati wa kila kiongozi kuitwa Zakayo. Alikuwa amesema hakuna siku kutakuwa na serikali ya nusu mkate. Dio Kenya kuwe na opposition ile inasimama imara. Dio Kenya serikali yake iwe inachungwa vile inakaa inatakikana. Juzi mumeona ame invite opposition akaweka ndani ya serikali yake. Kulingana na Kalonzo, chama cha ODM kimeingia serikalini na Rais Ruto ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Wataki waitwe Zakayo peke yao. Jamaa hataki kuitwa Zakayo peke yake. Wale ambao waliingia kule kutoka kwa mlengo wetu, nataka wajue hivi. Wale maminista wane wale. Waziri mwenyewe ni anaitwa Ruto. If they don't know, because they have sworn allegiance. Now, hakuna moja wao wale wane ambao ni president. Wanashikilia kuwa kamwe hawatabadili msimamo na kujiunga na serikali. Tunashukuru bwana mheshimiwa Kalonzo Musyoka sana, mheshimiwa Eugene, pia mheshimiwa Kioni na viongozi wengine wote wa Azimio, wale ambao wamekataa kuingia kwa serikali ya Zakayo. Kwa sababu hawa ndio ambao wamesimama na mwananchi. Especially watu ya mlima. Kinara huyo wa Wiper anataka vijana waendelee kuwa gangari na kufanya upekuzi wa kandarasi za serikali. Msimamo wa viongozi hawa wa Azimio unawadia wakati ambapo kuna tetesi kuwa ODM huenda ikapata nafasi takriban 20 za makatibu wa wizara katika makubaliano mapya kati ya Rais Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga. Mumepanda juu ya mti kusaidia Zakayo. Gen Z walikuwa wamelemea Zakayo, walikuwa wameshukisha Zakayo, mguu mmoja ilikuwa imefika chini. Kweli si kweli? Gen Z walileta shida, wakafanya a president who was a globe trotter to be converted from a globe trotter president to a resident of Kenya. Katika ibada ya leo, Kalonzo alipigiwa upatu kama mgombea wa urais na kiongozi wa upinzani. Martin Opio, Runinga ya K24.